Habari na karibu tena kwenye channel yako ya Nistoshayo. Kama kwenye episode ya kwanza tuliona ufalme wa Lionel Messi, leo tunarudi nyuma kwa mtu aliyemfungulia Messi njia ya utukufu. Leo nataka kufanya kitu kimoja cha ajabu. Nataka nikupe picha ya mtu ambaye hata kama hujawahi kumuona akigusa mpira, leo utahisi harufu ya jasho lake na vumbi la viatu vyake. Fikiria kijana mfupi mwenye kifua kipana kama dume la simba na miguu iliyojaa misuli iliyochongwa. Huyu ni Diego Armando Maradona. Katika mfululizo huu wa The GOAT Series, leo tunamwangazia mtu ambaye hakuwa anacheza mpira, bali alikuwa anautumia mpira kama mtumwa wake. Karibu kwenye episode ya pili. Hebu vuta picha ya mtaa mmoja wa kimaskini kule Villa Fiorito, Argentina. Nyumba zimeezekwa kwa mabati yaliyopata kutu na barabara zimejaa matope. Humu ndani anatoka mtoto mmoja mwenye nywele nyeusi za singisingi akichezea mpira wa vitambaa uliopasuka. Wakati watoto wenzake wanawaza michezo, Diego alikuwa anawaza chakula cha mama yake. Akiwa na umri wa miaka 12 tu, Diego alikuwa anauchukua mpira, anauweka kwenye kisogo, anauzungusha kwenye mabega na kuuchezesha kwenye ncha ya pua yake bila kuanguka. Watu walikuwa wanasimama barabarani vinywa wazi wakijiuliza, huyu ni binadamu au ni jini? Huu ulikuwa mwanzo wa safari ya mchezaji ambaye angekuja kuiteka dunia. Mwaka 1986 dhidi ya England. Hapa ndipo utajua kwa nini anaitwa mchawi. Piga picha, anaingia ndani ya boksi, anaruka juu kama ndege na badala ya kichwa anatumia ngumi yake ndogo kuupiga mpira nyavuni. Refa hajaona. England wanapiga kelele, lakini Diego anatabasamu na kukimbia kushangilia. Aliuita mkono wa Mungu. Lakini kabla ya hasira za Uingereza hazijatulia, dakika 4 baadaye, Diego anachukua mpira katikati ya uwanja, anaanza kukimbia. Huu sio ukimbiaji wa kawaida, ni kama upepo unaopita katikati ya miti. Anawapita wachezaji 5 mmoja baada ya mwingine, anawalaza chini kama kuku na kumsukuma kipa pembeni kabla ya kutikisa nyavu. Hili ndilo goli la karne, goli ambalo kijana wa mwaka 2000 lazima alitafute YouTube na kuliona. Kabla hatujaendelea na sehemu ya kusisimua ya maisha yake kule nchini Italia, chukua sekunde moja tu. Kama unapenda simulizi hizi za kijasiri na unataka mfululizo huu uendelee, bonyeza alama ya subscribe hapo chini na gonga like. Pia share video hii kwenye magrupu ya soka ili vijana wenzako wajue historia hii ya kipekee. Asante kwa kuwa sehemu ya familia ya Nistoshayo. Sasa msafirishe Diego hadi kusini mwa Italia, kwenye mji wa Naples. Huu ulikuwa mji uliokata tamaa na kudharauliwa, lakini Diego alipofika, uwanja uligeuka kuwa kanisa. Watu walikuwa wanambusu viatu vyake. Alikuwa anapiga free kick ambazo zinapinda hewani kama upinde wa mvua, zikiingia wavuni huku kipa akiwa amepigwa na butwaa. Alizibeba timu ndogo mabegani mwake na kuzifanya ziwe mabingwa. Kwa watu wa Naples, Diego hakuwa mchezaji, alikuwa mwanga kwenye giza lao. Walimchora kwenye kuta za mji, na leo hii mji mzima bado unanukia jina la Maradona. Lakini kila shujaa ana upande wa giza. Piga picha ya Diego akiwa ameketi peke yake chumbani akilia, huku dunia ikimzomea kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Mwili ule wa simba ukaanza kuchoka. Maumivu ya kuwa Mungu
yalimlemea. Hapa ndipo tunapoona utu wake. Alikuwa binadamu aliyepotea njia, lakini hakuwahi kuacha kuupenda mpira. Alikuwa anasema, nimefanya makosa, lakini mpira haujawahi kuchafuliwa. Aliondoka uwanjani kwa machozi, akijua kuwa safari yake imefika tamati, lakini upendo wa mashabiki haukufutika. Diego Maradona alituaga Novemba 2020. Lakini ukitaka kumuona leo, funga macho yako, utamuona kijana mfupi mwenye tabasamu la kitukutu akicheza na mpira mguuni. Ameweka mbegu ya ujasiri kwa kila mtoto maskini duniani. Asante kwa kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za kipekee ziende kwako mtazamaji wangu wa Nestushayo kwa kutoa muda wako kusikiliza episodi hii ya pili. Maoni yako ni muhimu, niandikie hapo chini. Ni tukio gani la Maradona lililokushangaza zaidi? Usisahau kushare na kutega kengele kwa ajili ya episodi ya 3, ambapo tutasafiri hadi Ureno kumwangazia mwanadamu aliyegoma kuzeeka, Cristiano Ronaldo. Pumzika kwa amani Diego, kwa heri.